Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii siku hii ya leo ya kuweza kusimama katika bunge lako tukufu na kuweza kusema machache, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa pole kwa wananchi wangu wa jimbo la Bunda mjini ambao, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumempoteza aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO ndugu yangu Gisima Nyamuhanga ambaye ni mzaliwa kwenye jimbo langu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili la msiba huu wa ndugu yetu ndugu Gisima Nyamuhanga tumelipokea kwa masikitiko makubwa na wananchi wangu wa jimbo la Bunda mjini, lakini hatuna namna. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ninawaomba tu wao watulivu na wavumilivu katika kipindi hiki kigumu mpaka pale ambapo tutapata nafasi ya kuweza kumsitiri katika nyumba yake ya milele, na tumuombee heri kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumpokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikisha kwamba jimbo letu la Bunda mjini linapata miradi mbalimbali ya maendeleo na kutufanya mji wetu wa Bunda uweze kupata mabadiliko makubwa. Tumepata miradi mingi katika kipindi hiki cha miaka 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ya halmashauri ya mji wa Bunda, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya katika kata ya Wariko, ikiwa ni pamoja na kujenga zahanati katika kata zetu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya maji katika kata zilizoko pembezoni ya mji wa Bunda, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba umeme unapatikana katika maeneo yote ya vitongoji katika halmashauri ya mji wa Bunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Miaka 4, miaka 5 iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya mji wa Bunda, barabara zile za mitaa zilikuwa haziwezi kupitika na ziko ndani ya halmashauri ya mji wa Bunda. Lakini kwa kipindi chake hiki cha miaka 4 tumepata barabara nyingi na barabara zote sasa zinapitika, na tumefungua barabara mpya nyingi pia ambazo zinaifanya halmashauri ya mji wa Bunda ipitike kila mahali unakoweza kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tumepata vyumba vya madarasa, shule za sekondari, tumepata vyumba vya madarasa vya kutosha, na vyo Mheshimiwa Mwenyekiti, vinawafanya wanafunzi wetu waweze kupata elimu iliyo bora kwa sababu mazingira yametengenezwa vizuri. Tumepata shule ya awali ya ufundi ambayo inajengwa kwenye kata ya Sazira, ambako sasa iko kwenye hatua za mwisho ili iweze kuchukua wanafunzi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine, tunaishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Halmashauri ya mji wa Bunda tuko kwenye miradi ile ya taktiki ya miji 28 ambayo inakuja kuboresha miji na kuufanya mji wa halmashauri ya mji wa Bunda kuwa mji wa kisasa. Na mradi huo ndio mradi ambao wananchi wetu wa jimbo la Bunda mjini wanausubiri kwa hamu kubwa, kwa matarajio makubwa. Lakini tunaishukuru serikali kwa sababu mchakato wa kwanza umeanza, ambao utakwenda kujenga stendi, utaenda kujenga soko na rami kilomita 25.3 kwenye halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Kwa hiyo itaifanya halmashauri ya mji wa Bunda kuwa kivutio, na kwa sababu iko pembezoni ya mbuga ya Serengeti
na ndio sehemu na lango la kuingilia mkoa wa Mara. Litaifanya mji ule uweze kuvutika na kuvutia na kuwafanya wawekezaji waweze kuongezeka katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Lakini pia viwanja vya wawekezaji vipo vya kutosha ambavyo vimepimwa na halmashauri. Kwa hiyo watu wote ambao wanajihisi kwamba wanaweza kuwekeza Bunda, tunawakaribisha kwa sababu maeneo yapo ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya na kwa namna ambavyo amesimamia miradi mikubwa ya serikali kwa miaka hii mitano na kuhakikisha kwamba miradi mingi imetekelezeka vizuri. Kwa kweli tunamshukuru kwa sababu amekuwa ni msimamizi mahiri ambaye ameifanya pia serikali imeweza kutekeleza miradi yake vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine, nchi yetu Mheshimiwa Mwenyekiti ina tatizo la ajira kwa wananchi wake. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara Mheshimiwa Mwenyekiti zaidi ya miaka 25. Lakini leo miaka 25 iliyopita tuliokuwa tukianzisha biashara na zama hizi za leo za mwaka 2025 ni zama tofauti. Miaka 25 iliyopita Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa unaweza kumaliza kijana wako akamaliza shule, ukampa mtaji wa shilingi milioni 1 aidha milioni 2, akaenda mtaani na akafanya biashara na akapata matokeo. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu hicho hakiwezekani. Kitu hicho hakiwezekani kwa sababu ya mambo mbalimbali na gharama mbalimbali za uendeshaji wa kibiashara ambazo zimejitokeza na ambazo zinawakabili wafanyabiashara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nifikiri tu kwamba ni vizuri serikali itengeneze mpango maalum kuhakikisha kwamba inatengeneza uwiano wa kodi kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaweza kulipa kodi, lakini pia wafanyabiashara wanahitaji kuelimishwa zaidi ili waweze kulipa kodi kwa hiari yao. Na mimi huwa saa zingine najiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba bajeti ya serikali labda ni trilioni 30 inayokusanywa kutoka kwa wafanyabiashara. Hii trilioni 30 Mheshimiwa Mwenyekiti inayokusanywa kutoka kwa wafanyabiashara inajulikana inakusanywa kutoka kwa mfanyabiashara nani na kwa kiasi gani. Na kama ni hivyo, ni kwa nini tufikie mahali ambapo labda viongozi wa serikali wanaweza kwenda kuvutana na wafanyabiashara? Na kwa sababu ukimwelimisha vizuri mfanyabiashara akaelewa, swala la kulipa kodi ni swala la hiari na lazima ataenda kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake. Sasa basi Mheshimiwa Mwenyekiti, nikasema serikali ni vizuri itengeneze miundombinu mizuri kati yake na wafanyabiashara ili wafanyabiashara hawa waendelee kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii vijana wetu wakipewa mitaji hii ambayo serikali imefanya kile linalowezekana kisha kwamba inatoa hela kwenye halmashauri, afu fedha zile zinakopesha makundi maalum wakiwemo vijana. Lakini leo kijana akipata mtaji wa shilingi milioni 1 akaenda nao sokoni, saa zingine mtaji huo utaishia kwenye gharama za uendeshaji kabla ya kufungua biashara yake. Atalipa kodi mbalimbali na michango mbalimbali kabla ya kufungua biashara. Wakati huo huo Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko yetu ya biashara yameingiliwa na watu wengi, ikiwa ni pamoja na wageni wa kutoka nje ambao wao wakija kwenye nchi yetu na mitaji yao inakuwa ni mitaji mikubwa kuliko mitaji yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu fedha zetu zinakuwa kwenye thamani ya chini na fedha zao zinakuwa na thamani ya juu. Kwa hiyo tunapowapeleka watu wetu katika ushindani wa kibiashara na hawa watu, haitaweza kukompeti kwa sababu wale wataonekana wanaweza kufanya biashara kubwa kuliko watu wetu. Na zaidi ya hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa na vijana ambao watakuwa wapo na wanapata mitaji hii ambayo wanakopeshwa na serikali, wanaitumia na hawawezi kurejesha kwa sababu ya miundombinu ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo ni vizuri serikali Mheshimiwa Mwenyekiti ifanye kile inaloliwezekana kuwalinda wafanyabiashara wake wadogo walioko nchini, kuwatengenezea
njia barabara ambayo itawafanya waweze kufanya biashara yao katika uhuru, lakini kulingana pia na mitaji yao.